mwingine mwema, wakati mwingine mzuri ambao Bwana ametujalia tena kuweza kuwa mbele zake. Kama jinsi nazoea kusema kila siku, kulala na kuamuka sio jambo la kawaida. Inagharimu mkono wa Bwana, inagharimu upendo wa Bwana, inagharimu rehema za Bwana. Kama jinsi maandiko yanasema, Yesu aliwaona makutano akawahurumia. Ikiwa tulilala na tukaweza kuona siku hii ya leo, ni kwa sababu Baba aliona makutano akawahurumia. Baba alitutazama na macho ya rehema, hakuangalia unyonge wetu, hakuangalia makosa yetu, hakuangalia tabia zetu. Alitutazama na macho ya ubaba, akatutazama na macho ya huruma kama watoto. Ndio akaachilia neema ambayo tumepata asubuhi ya leo, na akatupa nafasi ya kuja tena mbele zake tukaweze kumuinua. Na wakati kama huu, taomba tuweze tu kwenda mbele za Mungu dakika moja, tuweze kukumbuka wapendwa wa Kentucky. Tuko mahali hapa sisi wote, tunaona hali ambayo ilikuwa jana ya upepo. Kulikuwa upepo huku kwetu, lakini Mungu alitulinda. Lakini wakati tunaongea, wapendwa ambao wako Kentucky wamekuwa na usiku wa machozi, wamekuwa na usiku wa mateso, maana upepo iliweza kuharibu kila kitu na watu zaidi ya 100 wamepoteza maisha yao, na paka saa hii upepo inaendelea. Tusimame twende mbele za Bwana, maana Biblia inasema walio na nguvu washikilie wadhaifu. Kuna mafamilia wanaomboleza pale, wamepoteza watu wao wa maana, wa baba walikuwa katika makampuni, wazazi, watoto. Nataka tu twende mbele za Bwana dakika moja, mwambie Mungu jambo kwa ajili ya wapendwa wa Kentucky. Sema tu neno na Mungu wetu ataenda kutenda. Baba mwenye enzi, tuko mbele zako. Tunakumbuka wapendwa wa Kentucky dakika na muda kama huu. Tunalituma neno lako. Biblia inasema ulituma neno tupone. Tunatuma neno Kentucky likaweze kufariji zile familia ambao baba zimepatwa na shida kwa sababu ya upepo na mvua kali ambayo ilikuwa jana. Mungu wa rehema, ni wewe utawafariji. Wamepoteza wazazi, wamepoteza watoto, wamepoteza watu wao wa maana, watu wamepoteza mali zao. Baba wa rehema, mfalme wa amani, tunatuma neno lako Kentucky, amani ikaweze kupatikana katika zile jamii. Wakati kama baba, hakuna yule anaweza kuambia mwingine pole, lakini wewe Mungu, faraja kutoka juu mbinguni inaweza kuwatuliza na kuwaimarisha. Pokea sifa baba, kwa sababu wewe ni mfalme wa amani. Ndani katika jina la Yesu baba tunaomba pamoja na kuamini, amen. Asante Yesu, maana maandiko yanasema tunapoomba tuamini ya kuwa baba ametenda. Tuna imani baba atatenda, atazidi kuwatia nguvu na ataenda kutuliza upepo ambao unaendelea kuchafuka. Bila kukawia tutaenda mbele za Bwana. Naomba tukaweze kusoma neno la Bwana. Tutaenda kusoma Biblia katika kitabu cha Luke. Tutasoma Luka 1, tutasoma 28 mpaka 33. Na Mungu ataenda kutubariki. Soma Luka 1:28 mpaka 33 na Mungu ataenda kutubariki. Maandiko inasema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Amen. Tasoma tena katika kitabu cha Yohana 14:27. Yohana 14:27, Biblia inasema, amani na waachieni, amani yangu na wapa. Ni wapavyo mimi, sio kama ulimwengu utoavyo.
msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga. Tasoma tena katika kitabu cha Isaya 9. Tasoma 6. Kitabu cha Isaya 9:6. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Nakushukuru kwa sababu Baba mimi ni chombo tu, nitumie sawa sawa na mapenzi yako. Enda kinyume kia kila ngome na kila pepo yoyote inaweza inuka Baba kinyume na neno nako lako. Spirit yote ya distraction, Muumba na mkombozi wetu, isipate nafasi kamwe katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Mungu, mwalimu na mshauri, karibu uweze kunitumia sawa sawa na mapenzi yako. Nakuinua Baba na nakuabudu kwa jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ni wakati mzuri ambao tunaenda kusikiliza neno la Bwana. Na tumetoka kusoma maandiko, tumesikia tuko katika msimu wa kutafakari kuzaliwa kwa mfalme wetu. Huu mwezi ni mwezi ambao kwa sisi ambao tunajiita Wakristo tunatafakari, tunakumbuka kuzaliwa kwa mfalme wetu. Yesu Kristo sisi tunamuita kama mfalme. Yesu Kristo ni Mungu wetu. Na wakati kama huu ni wakati ambao ulitengwa kwa kutaka tu kukumbuka, kwa kutaka tu kutafakari kujua kama yule mfalme wetu akutoka tu juu akaanguka chini. Yule mfalme wetu akutoka tu from nowhere tukampata akawa mfalme. Ni kutukumbusha ya kuwa yule mfalme wetu alizaliwa. Alizaliwa kama mwanadamu. Alinyenyekea akazaliwa kama mwanadamu. Mahali pachafu ambao wewe na mimi hatungependa kuzalia watoto wetu. Mahali pachafu ambao wewe na mimi haungeweza kusimama hata kusema kuna upepo inakuja, wala kuna jua inapita, wala kuna mvua inanyesha, nikimbilie mahali hapa kama makao kwa ajili ya kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Naye kama mfalme wetu alinyenyekea. Alinyenyekea akazaliwa mahali kama pale. Tunaposikia Yesu alizaliwa katika zizi la ngombe, tunaposikia Yesu alizaliwa mahali pa uchafu. Kuna wakati maandiko inasema, watu wanasema hakukuwa mahali, nyumba zote hazikuwa zinapatikana, hakukuwa nafasi. Mimi ninapotafakari katika ulimwengu wa kiroho, huyu Yesu kama mfalme, sione kama kungekosa nafasi nzuri ya yeye kuzaliwa. Lakini kuzaliwa kwake katika lile zizi la ngombe, kuzaliwa kwake katika mahali pale pa chafu, kuzaliwa kwake mahali pale pa kulindia kondoo, ilikuwa ni funzo ambalo alikuwa anatufunza. Kuna jambo alikuwa anataka kutufunza kama Wakristo. Kuna jambo la unyenyekevu ambalo alikuwa anatuonyesha, sababu uweza wa kuzaliwa mahali pazuri alikuwa nao. Lakini alinyenyekea na kutuonyesha yeye ni mfalme. Mfalme ambaye anajishusha. Mfalme ambaye ananyenyekea ili aweze kuwa pamoja na sisi. Alinyenyekea ili mali ako tusikose kumfikia, tukue na urahisi wa kumfikia. Maana angekuwa mfalme kama wale wafalme wa dunia tunaowajua, ingekuwa ngumu kufika mahali Yesu angekuwa. Ingekuwa ngumu sisi kuweza kuwasilisha mahitaji Yesu kwake. Ingekuwa ngumu kumkimbilia wakati tunasikia ni kama tumalemewa, wakati tunasikia ni kama hatuwezi, wakati tunasikia ni kama mambo ni mazito, wakati tuko na uchungu na tunahisi ni kama tumefika mwisho, ingekuwa vigumu sisi kuweza kumkaribia. Na ndio maana Biblia inatuambia ya kuwa ufalme wake sio ufalme wa dunia hii. Ufalme wake ni ufalme wa hali ya juu, ni ufalme mkuu katika ulimwengu wa kiroho. Ni ufalme ambao unapo utafakari ni ufalme wa ajabu. Huyo ni mfalme ambaye ananyenyekea kwa ajili ya watu. Unaposoma Biblia maandiko yanasema alinyenyekea paka kifo. Unyenyekevu wake ulianza kwa kuzaliwa na paka kifo, paka kufikia kifo alinyenyekea. Ili mimi na wewe tuweze kujifunza jambo. Ili mimi na wewe tuweze kupata neema ya kuweza kumkaribia. Tunasoma Biblia maandiko yanasema yeye ni mfalme wa amani. Anaitwa mshauri wa ajabu.
anaitwa Baba wa milele. Na Biblia nasema amani ambayo Yesu anapeana sio kama vile ulimwengu unapeana. Wakati mtu anaomboleza, wakati mtu analia, wakati mtu ako na uchungu, kuna wakati unaweza kuja unamwambia pole. Ndiyo, upande wako unajua umefanya jambo. Lakini inalingana hiyo pole anaichukua namna gani? Inalingana hiyo mapito ambayo anapitia iko namna gani? Inalingana ile uchungu ambayo anasikia iko kwa level gani? Hiyo pole yako, hiyo pole yangu kama wanadamu, inaweza kumfariji huyu mtu? Inaweza kumfariji huyu baba? Inaweza kufariji hii familia kwa ile mapito na ile mateso ambayo wanapitia? Lakini Biblia inasema Yesu ni mfalme wa amani. Na inashuhudia ya kuwa amani ambayo yeye anapeana si kama ulimwengu unavyopeana. Kwa hivyo hata kama wanadamu wanaweza kuja kukutuliza, unaweza kuwa una jambo ambalo unapitia unasikia linakuweza, linakutesa, linakumaliza nguvu. Hata kama wanadamu wanaweza kuja wakasema pole, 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 na unasikia ni kama bado haujapata faraja, nataka kukutangazia ya kuwa Yesu yuko. Ambaye anapokuja kusema pole, hata utasahau kama kuna jambo lilikuwa limetendeka. Maana utapata amani ya kweli. Utasikia umefarijika. Utasikia umetulizwa. Utasikia unasikia kweli uko mahali panapofaa. Na ndio maana anaitwa mfalme wa amani. Mshauri wa ajabu. Unaweza kuwa na problem, umeshauriwa na watu unakosa solution. Unaweza kuwa na mambo inakusumbua mpaka unashindwa ufanye nini. Yesu ni mshauri wa ajabu. Yeye atakushauri ikiwa utajitoa kupeana maisha yako kwake. Ikiwa utajitoa kujitayarisha. Wakati tunasema tuko katika ukumbusho, wakati tunakumbushana kuzaliwa kwa mfalme wetu Yesu Kristo, wakati tunajiandaa kumpokea katika mioyo yetu, kumpokea katika maisha yetu, kumpokea katika familia zetu. Ikiwa moyo wako utakuwa tayari, mpendwa, nakutangazia ya kuwa chochote ama lolote unahitaji utapokea, maana huyu ambaye anakuja sio mfalme ambaye ni wa kawaida. Huyu ni mshauri wa ajabu. Hiyo problem ambayo uko nayo ambayo ina na solution, mshauri anakuja. Atakushauria ikiwa roho yako itakuwa wazi kumsikiliza, utaona utofauti. Hiyo mlima ambao unaona imeinuka miaka mingi. Hiyo madharau ambayo unaona watu wanaona ni kama wewe sio mtu wa maana. Kuna yule ambaye anakuja, ambaye anainua watu kutoa mavumbini na kuwaketisha juu pamoja na wafalme. Ambaye anarejesha heshima ya watu waliodharauliwa. Kuna watu wanadharauliwa paka wanajiuliza nilizaliwa kwa nini? Kuna watu wanadharauliwa paka wanashinda hata kusimama kuongea mbele ya watu wengine. Kuna watu wanadharauliwa paka wanaanza kushinda ndani ya nyumba, anakosa hata kwenda kukutana na watu wengine sababu ya hali na situation fulani ambayo anapitia. Lakini huyu Yesu wetu amekuja. Yeye anayeinua wale ambao wanadharauliwa. Watu wengine wanaweza kukuona kama wewe sio kitu. Members of the family wanaweza kuona ni kama wewe sio wa maana. Marafiki ambao nilisoma na wao, wengine walifanikiwa wakapata kazi nzuri wakawa mahali pa maana, wanaweza kuona ni kama wewe sio wa maana. Lakini mpendwa, nataka kukushuhudia ya kuwa huyu mfalme ambao tunaongelea siku ya leo, yeye anajua kama wewe ni mtu wa maana. Maana yeye alilipa gharama kwa ajili yako. Maana yeye alikubali kunyenyekea, kuzaliwa mahali pa uchafu, ili akaisi yale mateso ambayo anaishi siku ya leo. Ili akasikie ule uchungu ambao wanasikia siku ya leo. Watu walimdharau, watu walimtemea mate, waliona ni kama yeye sio wa maana. Kwa hivyo yale mateso unapitia, Yesu anayajua. Ule uchungu ambao unasikia katika moyo wako, Yesu anajua. Ile matatizo unaona ni kama iko pale haiondoki. Ile madharau ambayo unapokea kutoka kwa watu, Yesu aliipokea. Anaelewa ile situation ambayo unapitia. Na ndio maana anakuja kama mfalme wa amani. Kwa wale ambao wako tayari kuweza kumpokea. Anakuja kama mfalme wa amani, kama mshauri kwa wale ambao wako tayari kumsikiliza. Amekuja kama baba. Maandiko nasema amani ambayo yeye anapeana sio kama ulimwengu unapeana. Hata wakati country na country ziko na problems, kuna wakati watu wanasema wanatuma washauri, wanatuma watu kutoka mahali, wanatuma Kofi Annan mahali wende wakaweke watu pamoja waelewane. Washauri wanaweza toka pande zote kukuja, lakini kama Yesu mwenyewe mfalme wa amani
hajafika, itakuwa ni kazi ya bure. Watu wataharibu fare, watu wataharibu gharama ya inchi, wataharibu vitu vingi. Lakini kama mwenyewe mfalme wa amani hajafika, amani haitapatikana. Na ndio yeye anasema alikuja ili tuwe na amani na tuwe nayo kwa utele. Kwa hivyo mpendo anakutangazia siku ya leo, unaweza kuwa umejawa na mafadhaiko, unaweza kuwa umejawa na uchungu, umeweza kuwa unajawa na maswali ambayo hauna majibu, unaweza kuwa unajidharau, unaona kama wewe sio mtu wa maana. Na kutangazia ya kuwa kuna mfalme anakuja ambaye anaweza kukuinua, kukutoa mahali huko na kukuweka mahali pa heshima. Kuna mfalme ambaye anainua wale wanaodharauliwa. Kuna mfalme ambaye anainua wale wanaonyenyekea. Kuna mfalme ambaye anapanguza machozi ya wale ambao wanalia. Kuna mfalme ambaye anakuja kukutia moyo, kukuencourage wewe ambao ulikuwa discouraged sababu ya jambo moja ama nyingine. Mfalme anakuja ambao yeye ni Prince of Peace. Yeye ni mfalme wa amani. Mahali pote alifika, amani ilipatikana. Biblia inasema Yesu mahali pote alipita, alitenda mema. Mahali kulikuwa kilio, alileta faraja. Mahali kulikosa amani, Yesu alileta amani. Mahali kulikosa chakula, alipeana chakula. Mahali kulikuwa wagonjwa, Yesu aliwaponya wagonjwa. Na ndio maana anaitwa Baba wa milele. Ujumbe ni kwamba nataka ufungue tu moyo wako. Wakati ambao tunatafakari kuzaliwa kwa Mungu wetu, wakati ambao tunatafakari kuzaliwa kwa mfalme wetu, wakati ambao tunatafakari kuzaliwa kwa mfalme wa amani, uweze kuacha moyo wako tayari. Maana atatenda kwa wale ambao watampokea kama mfalme. Maana wengine wanamchukua tu kuwa kawaida. Wengine wanamchukua tu kama jirani, sababu ile nyumba ya ngombe mahali alizaliwa ilikuwa kando ya nyumba yangu. Wengine wanamchukua tu kama mtu wa kabila yao, sababu alikuwa Myahudi pamoja na mimi, sisi sote ni Wayahudi. Wewe katika maisha yako unamchukua Yesu kama nani? Anatenda kulingana na vile unamchukua. Ukimtambua kama mfalme wa amani, amani utapokea. Ukimtambua kama mshauri wa kweli, utapata ushauri kwa ile problem ambayo uko nayo, utapata solution. Na ukimtambua kama Mungu, utaona ishara na maajabu itaandamana na maisha yako. Kwa hivyo mpendwa, fungua moyo. Fungua moyo na uweze kunyenyekea. Yesu amezaliwa katika zizi la ngombe ili kutufunza jinsi tutanyenyekea. Yesu ameendelea maisha yake ya kuteseka na kudharauliwa ili kutufunza jinsi tutanyenyekea. Yesu alifika akatolewa, akatemewa mate, akatolewa nguo mbele za watu. Alinyenyekea paka kifo ili kutufunza namna tutaishi kama Wakristo. Maisha ya Mkristo sio maisha ambayo iko na private life. Nazoea kusema kila wakati, maana kuna wakati wa Kristo mtu akifanya makosa anataka kurekebishwa, anasema hii ni maisha yangu private. Nataka kukutangazia Mkristo mwenzangu naye nisikiliza. Kama Mkristo hakuna maisha private. Maana maisha ya Yesu haikuwa na privacy, ilikuwa wazi. Uwazi ulionekana katika kila jambo. Kila kitu alitenda, alitenda wazi. Hakutenda jambo kwa unafiki. Hakutenda jambo kwa kuficha. Hakutenda jambo sirini ambao wewe na mimi kama Wakristo siku ya leo ambalo hatulijue. Yote aliyatenda wazi. Na kama aliyatenda wazi, Mkristo mwenzangu unayenitazama, dada mwenzangu, mpendwa mwenzangu, katika maisha ya Ukristo hakuna privacy. Yanapasha kuwa wazi. Maana maisha yako yanapasha kuwa wazi. Wewe ni barua. Watu wanafaa kusoma yale maisha yako. Maana maandiko yanasema wanapoona wema wetu, wanapoona maisha yetu, ndio watamtukuza yule Kristo. Na akasema sisi tutakuwa mashahidi. Nilikuwa na uhubiri last week kuhusu kuwa mashahidi wa Yesu. Sisi tutakuwa mashahidi. Hatutakuwa mashahidi wakati tuko na maisha private. Ni wakati tunatenda mambo wengine wanayaona, ndio wanasema hawa wanafanana yule Kristo. Ni wakati tunalisha maskini wengine wanaona, ndio wanasema tunamfanana yule Kristo. Ni wakati tunafariji watu mioyo wale ambao wanalia, wengine wakiona watasema hawa wanatenda kama yule Kristo. Kwa hivyo kama uko Mkristo na bado unahitaji maisha ya private, jua bado kuna shida. Jua bado haujakamilika. Jua bado Ukristo wako haujakamilika. Mkristo anapata kuishi maisha ya wazi ili wanapokuona wamshuhudie yule Bwana. Ili wanapoona matendo yako wajue kweli wewe uliitwa na huyo Kristo.
Kwa hivyo wapendwa, namshukuru Mungu kwa sababu ya muda na dakika yametupatia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Naomba Mungu akupe na muda ya kutafakari na Mungu akusaidie. Swali langu ni kwamba unamchukua Yesu kama nani? Wakati huu tunatafakari, Yesu ni nani katika maisha yako? Unamchukua kama mfalme ama unamchukua kama jirani sababu alizaliwa kando ya nyumba yenu? Ama unamchukua kama wa kabila yenu sababu wewe uko kabila moja na yeye? Naomba kaweze kutafakari. Maana jinsi unamchukua ndio jinsi atatenda katika maisha yako. Kwa hivyo tutaenda mbele za Bwana. Tukaweze kumuomba Mungu. Tumwambie Bwana atusaidie. Atusaidie aweze kutufunulia. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, nifunulie kujua huyu Yesu ni nani. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, maana jinsi utamjua Yesu na ndio jinsi utaona ishara na miujiza kutendeka katika maisha yako. Kwenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, mfalme wa amani amekuja. Kama ni amani unakosa, mwambie Baba niko hapa. Nahitaji amani kutoka kwako. Kama kuna solution ya problem ambayo hujapata, yeye anakuja ambaye ni mshauri wa ajabu. Yeye ni Baba wa milele, yeye ni Mungu wa miungu. Kwenda mbele za Bwana, mwambie yale ambayo unataka kumwambia. Mwambie wewe ni Baba yangu, nakutambua kama Mungu, nakutambua kama mfalme wa wafalme. Nakutambua kwa sababu najua ninapokuja mbele zako, mahitaji ambayo niko nayo itaenda kupata majibu. Baba mwenye enzi, mfalme wa amani, kimbilio tegemeo na msaada. Baba ulikuja kwa njia ya unyenyekevu, ulikuja kutufunza tukajue ya kuwa wewe ni Mungu, ulikuja kutufunza tujue ya kuwa wewe ni Baba. Ulikuja Baba kwa njia ya unyenyekevu, ukanyenyekea hadi mwisho, ukanyenyekea hadi kifo. Ulikuja Baba ili tuwe na amani na tuwe nao kwa utele. Baba tunaomba Roho Mtakatifu akaweze kutusaidia. Siri hili ni kubwa ambayo limefichwa kwa wengi. Fungo hili ni kubwa ambalo limefichwa kwa wengi. Wengine wanakuona tu kama mtu wa kawaida. Wengine wanakuchukua tu kama mtu wa kabila yao. Wengine wanakuchukua tu kama mtu alizaliwa kando ya nyumba zao. Baba wajua uweza na nguvu zilizo ndani yako Mungu wetu. Roho Mtakatifu wa Mungu tusaidie. Roho Mtakatifu wa Mungu funulia watu wako siri hii kubwa ambayo imefichwa. Fungo hii ambayo imefichwa kwa watu wengi. Watu wengi wanateseka sababu hawajue kama wewe ni mfalme wa amani. Watu wengi wanalia, wanatafuta amani kwa wanadamu. Wanasahau kama amani ambayo wewe unapeana sio kama ulimwengu unavyopeana. Baba wewe ni mshauri wa ajabu. Tunakuita Yesu Kristo katika maproblem ambayo tuko nayo. Tunaomba solution kutoka kwako. Baba wewe ni Mungu unainua watu waliodharauliwa Jehova. Unawainua kutoka mavumbini na kuwaketisha juu Bwana. Kutana na mahitaji ya watu wako. Tupe roho ya unyenyekevu. Tupe roho Baba ya kukutambua. Tusaidie tuondolee kiburi. Tuondolee kila hali ambayo inatupeleka mbali na upendo wako. Tuondolee kila hali ambayo inatupeleka mbali na neema na rehema zako Baba. Tunakuabudu Mungu wetu. Tunakutukuza mfalme wa amani. Tunakutukuza Baba wa milele. Tunasema ni asante. Tunakabidhi wapendwa wanaotutazama mbali na karibu. Kila mmoja Baba kutana na mahitaji yake. Wafunulie siri ambayo imefichwa kwa wengi. Wafunulie fungo hii Baba imefichwa kwa wengi. Ili Baba wakaweze kusaidika. Mungu wetu tunakuabudu. Asante kwa hili saa moja ambayo ulitupatia ya kuweza kukuinua, kukutukuza na kukusifu. Wewe mfalme wa amani, wewe Baba wa milele, wewe Mungu na tumaini letu. Asante kwa sababu walio wagonjwa wanaokutambua kama Mungu Baba watapokea uponyaji. Kila mmoja na shida zake Baba ataenda kushuhudia kuwa wewe ni mfalme wa amani. Taifa ambalo linakosa amani litaenda kupokea amani. Ndoa ambayo inakosa amani itaenda kupokea amani. Jamii na familia ambao waelewani, amani inaenda kurudia katika jina la Yesu Kristo. Maana Yesu mahali pote ulipita ulitenda mema. Acha ujumbe wa Baba kaponye maisha ya mtu mahali. Father God, I honor you. I worship you, Daddy. I love you. There is none like you, Jehovah. You are everything to us, Daddy. You are everything that we need in our life. Without you, we are nothing, Papa. Without you, we can't do anything, Father. Have your way, Holy Spirit. Have your way, Daddy. Have your way. Thank you, Jesus. We honor you. Yes. We worship you. We love you. In Jesus' name, we pray and believe. Amen. Amen. Takia wiki ya baraka, wiki ya neema. Bwana wainue na aweze kutusaidia kuweza kumuamini huyu Mungu wetu na kumtambua kama mfalme wa wafalme. Mbarikiwe wiki ya baraka. Amen.